Did you expect umetegemea kupata yes kwa round ya kwanza? Yeah, kwa sababu nilikuwa nimejipanga safari hii tofauti na miaka mingine ambayo nilishiriki. Kwa hiyo nilikuwa na imani safari hii kupanda pita. Huu ni mwaka wako wa tatu kushiriki. Nini unadhani kilikuwa kinakufelisha before ambacho sasa hivi umekirekebisha? Nilikuwa sina mazoezi ya kutosha, pia nilikuwa sijiamini. Lakini leo nimeingia, namshukuru Mungu, hata Madam Bita ameniambia kwamba nimeimprove. Kwa hiyo namshukuru Mungu.